Kale, nyongera babu uzako ni mbala msako. Agange nzi uwaswa Emmanuel. Muli mtia, mweba linyo okuwanga mtu kubirila. Matumi lako ni mbala msako ni mbala uzako mwenaje msinzi kila. Waluwa nabe kude mfamile ya Bobi Wine. Sigambe ye ya waka na yeje bazali wangu. Waluwa utategila gana. Uvaluseo wakati waburuganda wanu. Aburuganda ukuli Benjamin. Aburuganda ukuli Eddie Yawe, Dax Vibes. Walugo baita mkuwaya na abalala bageza kubanga walua nila emari ya mzee JW Center yalitata wawe obutakanya baba luka oda kubutia bubagenu kugabana mu emari ya mzee Center mzee Center mono yafa 2015 miaka jiweze konga mkaga mchafa tata wa Bobi Wine tata yalitata Bobi Wine Mickey Wine Irene Kayemba Chairman Nyanzi, Dax Vibes, maybe now we're coming. But you never wait a mukwa yomulala. Abakulu wana mama family yembogo. Abazali wa ekanoni gomba. Muzaji W Center mo ni yareke mali yewelako. Mwitundu bia kanoni gombe yo. Yari yonga ya amani dala. Nemuno mkampala, haina mkumaji yareka. Kati ya Buruganda, manobara nisokumanga wajika. Nila kuani, haina kutuala portion chi. Ani, haina kutuala runda wa. Ani, haina kugabana chi. Wajizeo Dr. Kanya wakati wabakuru bano. Yo mkuru, natekende konti ye chagulanyi. Ni wangubade si ya mkuru wa family. Na ikati ya ring leader ya kulembira family. Roge na kulinya center, family ya ba center. Bobi Wine ndenye lisoka kulisti. Engeji chinti alimu vitu ya politics. Engeji chinti akule alipresenting kati guanga liona. Alipresenting nsi yona. Alipresenting kama tubanji nyo. Mbamuri langa alie mpublic. Wela nukumuri langa family ya wekunde mundawe. Ngabale mwetu vyo kani le mali. Chiba, chikina kwa chimono le image. Nga ye. Edabu atyo, yaso kubanga vye tegula. Na wanga matiba ne, mema mgaba ne mali, wa mjiagala. Muso ke mjiluwa nile mweka. Edabu kwa ingo mtu mali, echo kujiluwa na tajirimu. Ajiribali. Not because tia njiagade. Ya ndibade usanga ajiagala. Nga memba wa family. Nga mtabani wa mgenzi. Usanga ni ya ndiagada afunde kumugawu wa chitawe. Na ye, olwa embera, nti. He's a leader. A representing our kankaga mu parliament. Alina a representing ba councillors abenja oloba chairman abenja ku districts ezenja men a representing abana Uganda manji nyonyo millions of people abamuli behind abatandi akate kuti anti ate omukulembezo wa fatali okulwanira properties ekika songa ate banje bamusubira okubanga yandi badde mulungamya wecho chovula bayachize kubali nabagama ati munnayi ensonga zino mugira muzimaliriza meka muzi sorting it out na yenga mauti tenga kukwena kukubayo atigaba marunji eri Bobi Wine ngo mtu then ni family ye java bado kusinga ye kubakati bado kuna wana tupogira kuna yenye tukule meza lili muti family ya Bobi Wine ya zemu ndave kukande mali so we hope wajia kule mikanti baji sortinga bano bano bako zemu banjo manena senteze omukuru oyo Irene Kayemba Mugaga ndoza ya adumida marketing department ya Bidigo. Dax Vibes ya chali mtu. Nono msaji umalogu ya imba nga. Oyo, denya ligenda. Oyo mnabo mlela. Wa Dream Studios. Nya yali na mku sende. So, baja kutuwa ndoza runya waja kukanya. Barabe, engeji jibajo kusuru kubanga basotinga mu. Mbea no kusuru kulabe chindako. Nze wa sumanu. Mwebali nyo kubanga mtu kubanga.